بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى صلوات الله عليهم الهداة الرواة والشرفاء. Leo ni Ramadhani ya 11 tukiwa tumo katika kumi la pili, kumi la maghfira, kumi la msamaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha kwamba kullu bani adam khata'u wa khairu khata'ina at-tawwabun, kwamba kila binadamu ni mwingi wa kukosea, lakini wabora katika wale wenye kukosea ni wale wanaofanya haraka kuomba msamaha na kuomba istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunalojifunza ni kwamba kuomba msamaha au kufanya istighfar ni jambo ambalo Muislamu anapaswa kudumu nalo kwa sababu ni mwingi wa kukosea. Katika kumi hili mimi na wewe tujikite katika kuomba msamaha, katika kufanya istighfar usiku na mchana, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala apate kutupa msamaha wake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.